Naitwa Lucas Kimpokile Mwambona. Kaa katika kijiji cha Mbarizi, kata Utengule Usongwe. Upande wa kijiji nimenufaika mara nyingi sana wakati nasoma meseji. Vinanisaidia kuhusu manake kipindi cha nyuma nilikuwa napoteza sana. Na nikaitumia zile meseji ng'ombe anapopata anapungukiwa madini, tiba mbadala ya ziada wakati nanili daktari yuko mbali. Niliposikia taarifa ya kusema dume lako limechaguliwa kuwa dume bora, nilifurahi sana. Nimefurahi kwa dume yangu mkombozi amechaguliwa kwenda Dodoma kuwa ni dume bora. Mamake ana maziwa, anatoa lita 26 kwa kutwa, na vile vile ndanufaika kuwa nina uwezo wa kuuza bei nzuri kwa sababu ni dume bora na kupandisha kwa gharama kama ya AI kwa sababu ni dume bora ambayo limechaguliwa na itachukuliwa mbegu na kupandishia kusambaza kwenye ng'ombe wengine Tanzania nzima.